Na mtuanza na taarifa kwamba ipo haja kwa kamati mbalimbali mtazamaji kwenye vyama vya ushirika katika kaunti ya Bungoma kuweza kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja kama njia kipekee itakayositisha malumbano ya mara kwa mara ambayo ya uongozi katika vyama hivyo vya kiushirika na kupelekea bodi za vyama kutowajibikia majukumu yao ipasavyo. Mwandishi wetu Pati Makoha Mamai na taarifa zaidi. Akihutubu kwenye mkutano maalum katika chama cha ushirika cha New Cheska kieneo bunge la Mlima Elgon, mkurugenzi katika wizara ya kilimo kaunti ya Bungoma Samson Wafula Muliro amesema ushirikiano dhabiti utachangia kuimarika kwa vyama vya ushirika, huku akipuzilia mbali ripoti ya ukaguzi iliyosomwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya usimamizi ya supervisory Martin Musungu kwa kutoshirikiana na wanakamati wengine wakitoa kuyanda. Tumeenda tukashauriana na viongozi wa huku sawasawa, tukashauriana kama technical bench, tukashauriana na administrators timu yote, na tukawaonyesha sheria vile inafanana sawasawa. Katika hivi yote ijalo, timu ya kuangalia ya matakwa yote itakuwa hapa. Mati ya testaki itaendelea kuwako. Mwenyekiti wa chama cha New Cheska Key Jackson Chebus akipuzilia mbali madai ya Musungu ya kuwepo ubadhirifu wa fedha chamani humo na kudokeza kuwa chama hicho kimewapa ajira vijana wengi kando na kuwa chama bora kaunti ya Bungoma msimu uliopita. Na mwaka jana 2022 pia society kilipata production 1.3. Tulikuja na mikakati, tukaanzisha mambo ya wing centers. Na hii mambo ya wing centers tuliajiri vijana kwa boda boda. Kila wing center iko na vijana watano. Tuliwalipa 1.2 million. Na hiyo ndio sababu imesababisha Jiskeki imeenda kiwango cha juu. Na hata nina matumaini mwaka huu itapata milioni 2. Juzi tumekuwa na AGM tarehe 28 Desemba. Alafu baadaye mambo ya vitina ikaanza. Na ilianza na chairman wa supervisory committee. Alikuwa analeti kwamba payment ya mkulima haijaangaziwa. Payment ya mkulima, first payment season hii tulimpatia shilingi 30. Na pia tumefaulu tena kuwalipa second payment 16 shillings at a tune of 16 shillings. Inapoongea hivi tumewalipa 46 shillings per kilo. Na naibu mwenyekiti wa chama hicho Simon Masinda akihojikuwa wamekuwa kifuata sheria za vyama vya ushirika kwa kuendesha shughuli zake, huku akipendekeza kubuniwa kwa wizara ya vyama vya ushirika kaunti ili kutatua changamoto mbalimbali. Nimeshtuka tu kuona kwamba kuna picha mbaya ambayo inatoka kwa watu wetu wachache ambao si well wishers wa chama chetu. Mwanzoni nilisema Cheskeki inaongozwa kwa mujibu wa sheria za vyama vya ushirika. Kulingana na sheria ya vyama vya ushirika, tunaona ya kwamba tumekuwa tukifanya the annual general meetings kila wakati. Cheskeki inakuwa audited na serikali ya Kenya, audit ambao wamesajiliwa na nchi yetu. Pia tuko na internal audit ambao siku hiyo walitoa mbele ya wakulima zaidi ya 2000 sababu zile ambazo walikuwa wamepata kulingana na biashara. Ukiangalia hiyo balance sheet utaona ya kwamba kulikuwa na faida, kumaanisha ya kwamba kiwanda kinaendelea kunawiri. Nataka niombe gavana wetu His Excellence Ken Lusaka ya kwamba sisi cooperatives in Bungoma tunaomba tupewe waziri wa vyama vya ushirika. Maana yake ukiangalia sasa tunaanza kukua. Wenye mwanzo nimeeleza, ukiangalia kampuni kama Jeskeki sasa imepanuka.
ukiangazia mambo ya internal mechanism inahitaji technocrats. So kwa hivyo tunaomba iwapo tunaweza pewa waziri wa vyama vya ushirika uende kwa njia nyingine, ataangalia na achunguze kazi ambayo inaendelea katika vyama vya ushirika, kama kuna uwezo wa support miradi nyingine hapa jeskeki kama ile ya maziwa na nyingine hiyo, ili ndipoze tukaweze kusustain vijana wetu ambao hawana kazi. Baadhi wanakamati wa chama hicho wakimshutumu vikali Musungu kwa kueneza propaganda, hatua wanayosema ni kukichafulia jina chama hicho. Tulifanya AGM yetu vizuri tukiwa na Mr. Martin Musungu, tulikuwa tumeshikana vizuri, lakini baada ya pale huyu mwenzetu aliamua na kutoka na ripoti ambazo sisi kama wenzake tulikuwa hatujaiona. Nataka kushutumu Martin Musungu kupeana wa watoto vichana kwa kuwapea pombe mapema kuanzia jana jioni, atawakuja wafuruke mkutano. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.